Hey dears, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna ya kutengeneza yogurt kwa kutumia njia mbili tofauti. Njia ya kwanza ndio hiyo hapo, nitakayotumia double boiling, ambao nitachemsha maji, teka maji kwenye sufuria kubwa, alafu nitakiweka kama kasufuria kadogo ndani. Unaweza kuweka mawe labda ambavyo vitaweza kubebea sufuria hiyo yenye maziwa. Lakini mimi nimeweka sufuria ndogo, alafu nikachukua sufuria yenye maziwa, maziwa lita 3, maziwa fresh ya ng'ombe ambayo sio ya kwenye box, sio ya kununua. Hakikisha maziwa yawe ni haya, kama unaweza kupata maziwa fresh ya ng'ombe ama organic milk. Baada hapo nitachemsha kwa muda wa dakika 45. Ukishaanza kupata ile mapovu kwa hapo juu kama mnaviona hivyo, nitachanganya vizuri, alafu nitayaepua, nitaweka pembeni ili yaweze kupoa. Nitasubiria yapoe kwa muda mpaka pale itakapokuwa vuguvugu ama warm kama maji ya kumogeshia mtoto. Hapo nimepunguza kama nusu lita kwa ajili ya kunywa, kwa nimeweka pembeni. Baada ya hapa sasa, hapo maziwa tayari yameshapoa. Nitaandaa container ambayo ndo nitatumia kugandishia maziwa yangu. Nitatumia kwa container hapo chini, zile container vya kuwekea chakula yale. Hivyo nimewekea maziwa. Baada ya kuwekea nitatumia culture hii hapa, ambayo pakiti yake ni ile hapo pembeni. Nimetumia nusu kijiko cha chai. Nusu kwa sababu hii ni lita 3, 2 na nusu. Umeona, kijiko cha chai nusu tu, kidogo. Inahifadhiwa sana kwenye mafriji, kwenye sehemu za baridi, kwa hiyo nimerudisha kwenye friji. Baada ya hapo nitaichanganya kidogo, afu nitafunika. Nitachukua nguo nzito, haya ni bed cover, nimeweka kwa pamoja, afu nitafunikia vizuri. Nitaweka hapo, sitaitingisha wala sitaihamisha kwa muda wa masaa 8 ama usiku kucha. Mimi ilikuwa usiku kucha kwa kweli. Baada ya masaa 8 kama mnaviona hapo, asubuhi yake kama mnaviona hapo, maziwa yako vizuri. Nitachanganya vizuri hivyo. Kama unataka utoe yale mafuta kwa hapo juu, unaweza kutoa, lakini sijatoa. Nimechanganya vizuri. Hii ni yogurt plain. Unaweza ukasema ni plain yogurt ile ambayo haina ladha, kabla hujawekea sukari, hujawekea flavor. Hiyo ni plain yogurt. Unaweza ukalia ugali by the way. Baada hapo nitaweka katika vyombo vitatu tofauti, lita na kama nusu lita. Hiyo ya kwanza nitawekea strawberry. Hiyo hapo ni kijiko kikubwa cha chakula cha strawberry. Hiyo nikawekea nusu kijiko cha chakula cha chocolate. Alafu nyingine ni vanilla. Nikaweka kama robo kikombe cha sukari. Unategemea na unavyopenda. Unaweza ukaonja by the way. Mimi sipendi iwe na sukari sana, nataka iwe na uchachu. Ndio maana sukari sijaweka nyingi sana. Unaweza ukaonja mwenyewe mpaka pale unavyoona sukari imekutosheleza. Baada ya hapo nitaweka kwenye vikontena hivyo, vikopo vya lita kama mnaviona, na strawberry na vanilla, na chocolate. Alafu utazika kwenye friji zipate ubaridi, afu utakuwa unakunywa mwenyewe taratibu. Nakuja kwenye njia ya pili. Njia ya pili nitatumia yogurt kutengeneza yogurt. Hivyo nitachukua maziwa, vile fresh milk ambayo haijauzwa kwenye maboksi. Umeona? Ama kama ni kwenye maboksi iwe ni organic milk. Baada hapo imeshachemka vizuri, nitaweka pembeni kwenye ile bakuli, nitaisubiri ipoe, iwe kama maji ya kumogeshia mtoto, isiwe ya moto sana. Hivyo ni vijiko 3 vya chakula vya yogurt, ile plain yogurt. Nitachanganyia huko kwenye maziwa, nitachanganya vizuri, afu nao nitafunikia kwa muda wa masaa 4 mpaka 6 ama 8. Umeona? Nimechukua nguo nzito ama kitambaa kizito, utafunikia, utaweka pembeni. Baada ya masaa 6 kama hivi mnaviona, nitatoa ile nguo, nitatoa na hiyo
karatasi nilikuwa nimeweka nimefunikia kwa hapo juu. Tutaangalia kwenye mwiko. Umeona yogurt imetoka. Yogurt iko vizuri, inavutika vizuri. Kama mnavyoona inavutika vizuri, iko vizuri. Hii nitaiacha hivi hivi iwe plain yogurt. Sitaiwekea ladha wala sukari, nitaacha tu iwe plain, lakini kama mtu atakuwa anajisikia kuongezea sukari, atajiongezea mwenyewe pembeni. Kama mnavyoona sasa, hizo ndio yogurt zetu tulizozipata. Tuna strawberry, vanilla, chocolate na plain. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umefika mpaka hapa, tafadhali usisahau kulike. Kama pia unapenda kunifollow Instagram, usisahau follow me on Instagram @kamale. Tutakutana tena wiki ijayo. Bye.